That's the keys, babe. Get in, man. Yeah. All right, let's do it. All right. Mate. Yes! Is it 30? Ati ni mambwembwe na poletes, we skiza bit. Ni poletes na mambwembwe. S2Kizzy, baby. Kari sana yo. Kari sana. Asa pige kama yo. Ni mambwembwe na poletes, we skiza bit. Ni poletes. S2Kizzy, baby. Yeah, yani wewe nakupenda kitu kimoja. Yani wewe mistari yako ni kitu fort flani hivi. Utafika mbali, una kitu. Tuenzetu. Ni poletes na mambwembwe we. S2Kizzy, baby. What up? S2Kizzy, baby. With S2Kizzy, baby. S2Kizzy, baby. Yes! Nima S2Kizzy, baby. Bana, we, Kizzy bana. Ah. S2Kizzy skiza bana. Nataka beat bana. S2Kizzy nataka beat. Unafamia Pluto. Unafamia Pluto. Unajua kalapina shakuja nikamtia bunge mbao mna. Bana, nikamtia bunge mbao. Bana jakalapina bana. Adwaro beat. Nataka beat bana jakalapina. Okay, wewe unataka beat au unataka hit? Nataka hit. Ba sasa kama hawa. Ya hawa. Aya kwenye mic. Yes! Nenda kwenye mic. Kwenye mic. Bav. Ati ni mambwembwe na poleti.